anakwenda sasa. Wale wanaomtizama, wale ambao hawataki kuoa, ambao wako karibu, hawana haja kuoa, labda kama mimi au wanawake, wakimtizama yule binti, wanaona binti mzuri, anaombeka vizuri, ana sura nzuri, ana nidhamu nzuri. Lakini wale vijana ambao wakaenda kumchumbia, sura unayoona kwake ni tofauti unayoona wewe. Wamemvalisha sura nyingine iliyo mbaya. Hakuna anayetamani kumwona. Wanamuona mdomo umekaa upande, wanamuona mkoa vizuri, lakini wale walitaraji ya kuoa wanaona kitu kile tofauti. Kwa nini? Yako maagano pale yamepiga spana ili asogee. Hivyo hivyo hata kwenye kufanikiwa, unakuta mtu agano limembana, anaanza jambo fulani, hajalikamilisha, kaishahamia lingine. Hajalikamilisha, kaacha hili, kahamia lingine. Ndio maisha yake kuzunguka. Anakapa, hajaelewa sana, utakashahamia mtaa mwingine. Anafanya alieleweki, yani kuzunguka mpaka anazeeka na chakaa. Kwa nini? Yako maagano yamembana. Maagano ya shetani yamemzuia achomoke mpaka neema ya Mungu ingilie kati. Kwa hiyo pia inawezekana mtu akawa ameokoka kweli, ameokoka, lakini kwa sababu hajajua hii siri, bado maagano yakamsumbua, bado akawa amemfunga. Ndio, ni kweli umeokoka, na Biblia inasema ukijua kweli, kweli itakuweka huru. Usipoijua, uhuru hubaki. Usipoijua, utabaki umefungwa vile vile. Lakini yuko Kristo vunja maagano ya giza. Yuko Jehova ambaye akasimama kwako ukapata ushindi. Yuko leo na mleta kwako asubuhi ya leo. Sisi tunalo agano lililo kubwa ya maagano yote. Tuna agano la Mwana wa Mungu ambalo limetumia damu takatifu isiyo na mawaa. Ukisimama na damu ya Yesu, ushindi ni haki yako, ushindi ni sehemu yako, ushindi uko kwako. Lipo agano lililo juu ya maagano yote ambayo ni Kristo Yesu. Namleta kwako, namleta kwako, namleta kwako. Ukiamua ukamshirikisha, una nafasi ya kufunguliwa leo. Tunalo agano. Ukisoma Marko 14:24, Marko 14:24, kitabu cha Marko sura ya 14 mstari wa 24, Biblia inasema, akawaambia, hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi. Damu ya agano imemwagika kwa ajili ya wengi, na wewe imemwagika kwa ajili yako, na wewe una share kwenye damu ya Kristo iliyomwagika. Ukiitumia leo ukayavunja maagano ya babu na mababu ambayo huyajua, lakini anakutesa, ushindi ni hakika. Biblia inasema, nataka nikwambie, wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Wakashinda kwa damu ya mwana kondoo. Na leo damu ya Yesu ipo kukusaidia, mwana wa Mungu, ipo kukusaidia. Maagano walioingia babu zako ambao hukuyajua na wala hukuyaona, damu ya Kristo itakuvusha leo. Damu ya Kristo itakuvusha leo. Pendo yako maagano ya mababu na mababu
kwetu yalikuwepo. Kulikuwa na mzimu wanaoita Wamara kwenye ukoo wa babu zetu huko. Waliweka maagano ule kwamba unalinda watoto. Mpendwa, mtoto kwenye ukoo wetu usingempeleka kokote. Nilikuwa natoa kisa kimoja, sio kizuri lakini kwa uelewa tu. Kakaangu mmoja ako Dar es Salaam akazaa na dada mmoja. Hawajafunga ndoa. Sasa wakapishana. Dada akasema, mama akasema naondoka na wanangu siwezi kuacha. Akaondoka na mtoto wa kiume. Akaenda Kondoa. Ule mzimu ulimfuata kule kule. Mtoto anaumwa kila siku, haoni hospitali, piga vipimo vyote hakuna. Alipomleta akamfikisha kwa baba yake, akamweka kitandani. Mtoto alikuwa haoni, akaanza kuona siku hiyo kwa sababu ya mzimu ule. Lakini maagano tunayakataa. Tunataka tulindwe na nguvu za Mungu kama Biblia inavyosema, tunalindwa na nguvu za Mungu kwa imani. Full stop. Sio maagano ya shetani, sio mikataba ya adui, mizimu ya Wamara. Tuko huko, Kristo anaingia ndani, kasi ya kwenda mbele. Ndio wana wa Mungu lazima tusimame nayo. Kwa nini? Kwa sababu tumepewa na mamlaka ya kuvunja hayo. Kama yapo maagano yaliyoingia kwenye familia zenu, wewe ndio una ufunguo, una nafasi ya kuyaondoa yote. Mathayo 16:19 inasemaje? Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani nami nakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefungwa mbinguni. Kwisha habari yake. Kwisha. Ufunguo ni Kristo unao. Ufunguo wa mamlaka ya kufunga ile mizimu, kufunga maagano yoyote aliyaingia babu yako, upande wa bibi, upande wa mama, upande wa baba. Ufunguo na uleta kwako ni Kristo Yesu. Ufunguo na kukabidhi wewe. Alishatoa mamlaka kwa wanafunzi wake, na wewe yako kwako leo. Tumia jina la Kristo, utavunja kila takataka za maagano ya shetani, nguvu za giza. Utabaki na ushindi ulioahidiwa na Bwana. Na Biblia inasema, nikwambie, watashindana na wewe lakini hawatashinda. Maagano yatashindana na wewe lakini hayana nafasi ya kumshinda. Maana unaye aliyemshindi, unaye Bwana wa vita, unaye Kristo shujaa wa msalaba aliyeenda akashinda. Unaye kwako leo. Ndio yupo kwako. Shinda. Una sababu ya kuogopa, una sababu ya kujenga mashaka. Haya yaliyopita yamepita, ni sasa una Kristo atakuvusha. Ukisoma Yeremia, tunamalizia Yeremia 1:10. Yeremia 1:10. Yeremia 1:10. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10 inasema. Yeremia 1 sura ya kwanza mstari wa 10 inasema, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa, juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Zile kuta zote za madhabahu umepewa nafasi ya kuziharibu. Tumepewa mamlaka ya kuzivunja. Tuna mamlaka ya kuziharibu na kujenga ukuta wa Kristo kwenye familia zetu, na tukasonga mbele. Simama mbele za Bwana. Tusimame mbele za Bwana.
tuite kwa ufupi praise, wimbo kuabudu. Alafu wewe mwenyewe Haleluya. chukua dakika 3-4 la kusema neno.